Tuangazie hali ya mvua humu nchini ambapo mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini kulingana na utabiri wa kila wiki wa idara ya utabiri wa hali ya anga humu nchini. Baadhi ya maeneo nchini tayari yanakumbwa na uharibifu uliosababishwa na mafuriko. Katika kaunti ya Machakos, gavana wa Vinyandeti ametoa wito wa hatua za dharura kuchukuliwa kufuatia mafuriko katika maeneo ya Kinanie na Syokimau katika kaunti ndogo ya Mavuko. Wakazi jijini Nairobi walikumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa ilionyesha. Madereva waliendesha magari kupitia kwenye maji yaliyojaa barabarani. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga humo nchini, mvua kubwa katika maeneo kadhaa nchini inatarajiwa kuendelea. Katika kaunti ya Machakos, gavana wa Vinyandeti alitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za dharura kufuatia mafuriko katika maeneo ya Kinanie na Syokimau. Alishauri familia kadhaa zilizokwama katika maeneo yaliyoathiriwa kuhama. Wale wako along at the river, tafadhali wote watoke, wahamie huku juu mahali hakuna maji. Idadi ya watu walioathiriwa na mvua kubwa ya mwezi Machi hadi Mei nchini inaendelea kuongezeka. Wakazi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko wameshauriwa watahadhari. Kiripotia Darubini Wikendi, mie ni Alvin Kaunda.